Alafu Jumamosi is the mother of all rallies. Nairobi, rally yetu ya mwisho. Yenye wametufungiwa Nairobi viwanja vyote. Tulitaka Nyayo Stadium, wakafunga. Tulitaka Kasarani, wakafunga. Tulitaka Kamkunji, wakafunga. Tulitaka ile naitwa Jakaranda, wakafunga. Sasa tumeambia Uhuru na serikali yake, tutafanyia rali yetu ya mwisho Kenyatta Avenue. Tutasimama ndani ya town, town ifungwe, tuambie wa Kenya, alafu tumalize waende nyumbani. Kwa sababu hakuna mtu ana uwezo kikatiba au kisheria kufungia mwingine kuongea. Na vile wanatufungia sisi, wanafungulia kitendawili Kasarani. Na wanajua tarehe 9 mwezi huu Uhuru akifunga viraga waje kwa Simba aelekee Gatundu, kitendawili anaelekea Bondo. Kwa sababu tunaenda kuwashinda asubuhi na mapema. Tumekampeni kila mahali. Na nimekuja kuambia watu wetu wa Trans Nzoia, msiwe na wasiwasi yote kama tutashinda au hatutashinda. Hii kura tumeshinda.